Walimu, ni matarajio yetu kuwa mtaifuatilia kwa makini sana moduli hii ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Karibuni. Moduli ya sita ya kujiendeleza kujifunza. Wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kama kawaida yetu, mtakuwa nami Teacher Bello na mwenzangu Mwalimu Bi Hafsa. Mada ndogo ya tatu. Kuchunguza, kuandika maelezo, kutoa taarifa na utetezi wa watoto wenye mahitaji maalum. Walimu, katika jamii zetu tunaishi na watoto tofauti na wenye mahitaji mbalimbali kama vile wasioona, viziwi, walemavu wa akili, walemavu wa viungo, wazito wa kufahamu, wenye mazingira magumu na kadhalika. Walimu, mada ndogo hii itatuwezesha kuchunguza, kuandika maelezo, kutoa taarifa na kuwatetea watoto wenye mahitaji maalum. Kuwachunguza watoto wenye mahitaji maalum. Walimu, mnaikumbuka dhana mahitaji maalum? Dhana hiyo ilizungumzwa kwa upana katika mada ndogo ya kwanza. Hebu tujikumbushe kwa kuandika maana ya mahitaji maalum. Kisha kila mmoja wenu amsomee mwenziwe ili tuwe na ufahamu mmoja. Walimu, nadhani mmekumbushana maana ya mahitaji maalum na sote tunauelewa wa aina moja. Watoto wenye mahitaji maalum wapo mitaani kwetu, majirani zetu, tunaishi nao majumbani na hata katika shule zetu tunazosomesha. Watoto wa aina hii wanatakiwa wajulikane mahitaji yao ili waweze kusaidiwa na kupatiwa haki zao za msingi. Mzazi, mwalimu na watoto wenzao ndio watu muhimu sana kwa watoto wa aina hii. Ni vizuri muda mwingi kuwa nao karibu ili kuwafariji na kuwapa moyo. Kupitia mazungumzo ya kila siku, kumuangalia na kumchunguza mtoto, utaweza kubaini uwezo wake na mapungufu yake katika kutenda mambo, kujifunza pamoja na ushiriki wake. Pia utajua mambo anayoyapenda na asiyoyapenda pamoja na matumaini na ndoto zake. Unasoma hesabu gani leo? Hesabu gani? Hesabu gani za kutoa, za kujumlisha? Za kujumlisha jamani, mbele zawadi nyingi hari. Walimu, sifa mojawapo miongoni mwa sifa za mwalimu ni kuwachunguza au kuwafahamu vizuri wanafunzi wake pamoja na mahitaji yao. H I J K L M N O P. Watoto wanapoanza skuli katika madarasa ya maandalizi, ni vyema ziwepo taarifa zao kwa kina ambazo zitamsaidia mwalimu kufahamu mahitaji yao. Aidha, mzee apewe fomu maalumu itakayoonesha vipengele muhimu vya mtoto vinavyotakiwa kujulikana hapo skuli. Karibu, lete maneno. Umekuja kumwandikisha mtoto? Umekuja kumwandikisha mtoto? Cheti cha kuzaliwa umekuja nacho? Nimekuja nacho. Naomba nikione. Cheti cha kuzaliwa nimekiona tayari. Tayari mtoto wako katimia miaka 4. Kwa hiyo tunaweza tukamwandikisha, lakini kuna fomu hii hapa ambayo utaichukua nyumbani, utaenda kuijaza. Sasa katika ndani ya fomu hii kuna sehemu ambayo inaonyesha kama mtoto wako ana ulemavu aina yoyote. Kwa hiyo unatakiwa ujaze hii fomu. Kwa hiyo unachoomba usifiche. Kwa hiyo ujaze, ukisha utuletee. Mimi nishtua kweli, mambo mimi naona kama hauni vizuri hivi. Kwa hiyo basi utajaza, kuna sehemu humu ndani utajaza. Na baada ya siku tatu unatakiwa uirejeshe ukiwa umeshajaza. Asante sana. Asante, karibu. Karibu sana. Pamoja na hayo,
Mwalimu ina taaluma kuwachunguza watoto ili aweze kuwatambua wale wenye mahitaji yasionekana kiurahisi. Mzuri, salama. Salama halibi. Salama, karibu. Asante sana. Mimi ni mzee wa Haji Muhammad. Mwanangu anasoma hapa na nimemleta na matatizo ya kuenda haja ndogo kila wakati. Na nimeshajaribu kutumia dawa chungu nzima na nimeshampeleka hospitali lakini bado mafanikio sijapata. Kwa hiyo mwanangu huyu ukimwona kila wakati anakuaga kwenda chooni, usimkataze. Usije ukamwona kwamba anafanya maksudi. Kila wakati uwe unamruhusu kwenda msalani kwa ajili ya kwenda kujisaidia kupata hiyo haja ndogo, kwa sababu hayo ni maradhi yake. Kwa hiyo muone ni hali ya kawaida. Sawa, tunashukuru kuja kutueleza matatizo ya mtoto wetu. Kwa hivyo itabidi tukae pamoja, mwalimu wangu nimeeleza matatizo yake kuweza kumsaidia zaidi mtoto wetu. Asante. Walimu, hebu tukae wawili wawili kisha tufikirie sababu za kuwachunguza watoto madarasani kama wana mahitaji maalum. Tutumie sekunde 30. Walimu, sababu kubwa za kuwachunguza watoto ni pamoja na kuweza kumjua mwenye tatizo, kugundua kwa haraka tatizo lake na kujua namna ya kumsaidia, kutomwacha nyuma kimasomo, na kumsaidia mwalimu kutumia mbinu muafaka ili watoto wajifunze vizuri. Maelezo zaidi ya njia na vipi utamchunguza mtoto yanapatikana katika karatasi za taarifa. Walimu, kitendo kinachofuata hivi sasa ni kutaja njia za kuwachunguza watoto wenye uoni hafifu, viziwi na wazito wa kuelewa. Kisha tueleze vipi tutawachunguza. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 30. Kuandika maelezo ya kila mtoto mwenye mahitaji maalumu. Walimu, watoto wenye mahitaji maalumu wanatofautiana uwezo, mahitaji, utendaji na ushiriki wao katika kujifunza. Mzazi au mlezi, jukumu lake kubwa ni kumuongoza mtoto mwenye mahitaji maalumu ili aweze kujifunza kwa ufanisi zaidi. Mwalimu, hebu lifikirie darasa lako. Je, umegundua watoto wako wanajifunza vipi? Tumia sekunde chache kutafakari. Miongoni mwa mambo atakayokusaidia kumgundua mtoto mwenye mahitaji maalumu na jinsi anavyojifunza ni kama yafuatayo: mitindo yake ya kujifunza, mbinu za mawasiliano anazozitumia, uwezo wake wa kiakili na kimaono, uwezo wa kuchanganyika na wengine, na uwezo wake wa kutumia viungo vyake vya mwili. Walimu,
ni vyema kila mtoto mwenye mahitaji maalumu awe na faili lake ambalo litakusanya taarifa zake pamoja na jalada lenye kuhifadhi kazi anazozifanya akiwa darasani. Vifaa hivyo ikiwa vitatunzwa na kushughulikiwa ipasavyo, basi maendeleo au mapungufu ya kila mtoto yatajulikana kiurahisi. Mwalimu, ukitaka kugundua mahitaji ya mtoto wakati wa kujifunza, unatakiwa kuzungumza na mtoto, kumwangalia mtoto katika vitendo mbalimbali, kuzichambua kazi zake za darasani, kutathmini uwezo wa mtoto katika maeneo kama hisabati, kusoma, kuchora na wakati anapochanganyika na kucheza na wenzake. Baadaye taarifa hizo ziandikwe na kuhifadhiwa. Walimu, shule zote zinatakiwa ziunde kamati ya elimu mjumuisho na stadi za maisha. Kamati hiyo itakuwa ni kiungo kati ya shule na wadau wa elimu mjumuisho ili kuwaendeleza watoto. Walimu, baada ya mwalimu kufanya uchunguzi wa awali na kugundua changamoto za mtoto, hatua inayofuata ni kupeleka taarifa kwa uongozi wa shule ili kuchukuliwa hatua zinazofaa. Walimu, katika kila hatua ya uchunguzi, familia ya mtoto lazima ishirikishwe ili iridhike na maamuzi yatakayotolewa kwa faida yao na mtoto wao kwa ujumla. Baada ya kupita hatua hizo, mwalimu atakuwa na uhuru wa uelewa kutosha katika kuandika taarifa za mtoto. Kitendo kinachofuata hivi sasa ni kuandaa fomu itakayoweza kutumika kwa mtoto mwenye mahitaji maalum. Kwa mfano, asiyeona, kiziwi na mwenye ulemavu wa akili. Mkufunzi, rudia katika kiongozi chako kwa zoezi la pili. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 40. Toa taarifa za watoto wenye mahitaji maalum. Walimu, kuna baadhi ya watoto mahitaji yao maalum hayawezi kugundulika kwa urahisi. Kwa hiyo, mara tu watoto hao wanapogunduliwa darasani, ni vyema taarifa zao zifikishwe kunakohusika. Mwalimu, mnafikiri taarifa hizo zitafikishwa wapi? Hebu kila mmoja amgeukie mwenziwe kisha mchangiane mawazo. Tutumie sekunde 20. Sadakta walimu, taarifa hizo baada ya kufikishwa katika uongozi wa skuli hupelekwa kwa wazazi, walezi na sehemu zote zinazohusika. Hali hii ya kupeleka taarifa katika sehemu husika inasaidia watoto kuweza kujifunza vizuri katika mazingira ya skuli pamoja na nyumbani. Mara nyingi mahitaji maalumu yanayogunduliwa skuli huwa ni uoni hafifu, uziwi, uzito wa kufahamu, uzito wa matamshi, uchafu na wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa vile kila mtoto anakuwa na mahitaji maalumu, ni vyema jamii yote ya skuli husika wayatambue mahitaji yake na kuyafanyia kazi. Kwani kuikubali hali yake kutamsaidia mtoto huyo kuishi katika mazingira rafiki ya kujifunza na kushirikiana vizuri na wenzake. Inashauriwa kuwa skuli zichukue juhudi ya makusudi ya kualika wataalamu husika kila mwaka kwa kuwachunguza watoto kitaalamu. Mwalimu anapomthamini, kumjali na kumpenda mtoto mwenye mahitaji maalumu pamoja na utendaji wake, huwa ni kigezo kizuri kwa watoto wenzake. Mtoto mzuri Isaka, mpeni zawadi Isaka. Nzuri Isaka, nzuri. Haya. Kupitia kamati za skuli, jamii zihamasishwe ili watoto wenye mahitaji maalumu wenye umri wa kwenda skuli za maandalizi wapelekwe. Mkufunzi, rudia katika kiongozi chako kwa zoezi la tatu. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 40.
malezi wa watoto wenye mahitaji maalum. Walimu, watoto wenye mahitaji maalum wanahitaji uangalizi unaostahiki. Hii inatokana na kuwa mara nyingi watoto hao hukosa kuthaminiwa na kutambuliwa. Hivyo hushindwa kujiamini na kuaminiwa. Walimu, watoto wenye mahitaji maalum wanahitaji upendo, ukaribu na ulinzi. Pia kuthaminiwa na kupongezwa wanapofanya vizuri katika harakati za kujifunza. Halikadhalika, wanahitaji kukanywa na kuelekezwa kwa njia zinazofaa pale wanapokosea. Watoto wote wanahitaji kupata elimu kwa mujibu wa mahitaji yao. Walimu, watoto hao wanapokuwa skuli, wanatakiwa waandaliwe mazingira rafiki ya kujifunza. Walimu, skuli pasiwe ni sawa na kifungoni. Watoto wote wapewe uhuru wa kucheza michezo ya hiari na michezo iliyopangwa chini ya usimamizi wa mwalimu. Kuandaliwe michezo ya hiari ambapo watoto wote watapewa fursa ya kucheza michezo wanayoipenda. Walimu, watoto kama hawa ni vizuri wasitengwe kwa kuwekewa skuli na madarasa maalumu kulingana na aina ya ulemavu wao. Wanatakiwa wachanganywe pamoja kwa kuzingatia mahitaji yao. Walimu, wakati tunapofundisha madarasani, tujitahidi kuwafundisha watoto stadi za maisha ili waweze kuishi vizuri na kuyamudu mazingira yao kulingana na hali iliyopo. Wanafunzi wenye mahitaji maalumu wanapopata stadi za maisha hujielewa na kupunguza utegemezi kwa watu wao wa karibu. Mwalimu, wanafunzi hawa wakipewa mafunzo ipasavyo huwa na uwezo wa kujifunza kama wanafunzi wengine. Walimu, ni matumaini yetu kuwa mmefahamu vyema jinsi ya kuwatetea watoto wenye mahitaji maalumu. Hata hivyo, kuna mambo mengi ya kuwatetea watoto wenye mahitaji maalumu ambayo hakutajwa. Walimu, tukae katika vikundi vya watu watano watano, kisha tuorodheshe mambo mengine muhimu ya kutetea watoto wenye mahitaji maalumu. Mkufunzi, rudia katika kiongozi chako kwa zoezi la nne. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 45. Mapitio na hatua zinazofuata. Walimu, hii ilikuwa ni mada ndogo ya tatu katika moduli hii ya sita ya kujiendeleza kujifunza. Natumai mtaweza kuitumia taaluma mlioipata ili wanafunzi wenye mahitaji maalumu wajifunze kama wanafunzi wengine. Walimu, mnakumbuka mlichojifunza leo? Hebu tumieni sekunde chache kutafakari. Walimu, katika mada ndogo hii tumejifunza kuhusu kuwachunguza wanafunzi wenye mahitaji maalumu, kuandika maelezo ya kila mwanafunzi mwenye mahitaji maalumu, kutoa taarifa za wanafunzi wenye mahitaji maalumu, na kuwatetea wanafunzi wenye mahitaji maalumu. Walimu, ni matumaini yetu kwamba mtatumia na kuwafanyia kazi yale yote mliojifunza katika mada ndogo hii. Tunakutakieni mafunzo mema.